الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. لورش روني بعض ذا فضيلة ذلك لنا صدقة صدقة نزكا يعني يونا فرق بين إزكا بين أي صدقة زكاة haru waislamu lini fuvulama lilomba lohurengwa haru va matajiri wa maislamu au wantolona nafasi maislamu fuvulama lini ni lohurengwa lijalivolwa nikiwa wantu mafukara maskini au baadhi ya wanadamu ilomba tujarone haru va darsi ito jao yu dirongolo zaka wa zaka yu haru waislamu yu farudhi zaka haru waislamu yu farudhi kama madame ilomba umri islamu tsao kadusu kamba uswali utwene zaka Allah subhanahu wa ta'ala emovu mbo iswala harba iswala awa imorongo iswala harba Qur'an yorongwa aqimu swalata wa atu zakata mana mije swala mtwene zaka na zaka yu kinsilia li mtu yiko mbalialu na inafasi bimana wa itajiri au bimana mtu ilomba waye ahinti mapesa au mba ahinti mapesa yae na mapesa ya shifango Shengi mpavi, tenjisheni tasiparisha mwaha, duwa utuwa mtu wakwa mamutu watuwa zaka ya hii malia heyo. Na zaka hiyo utolwa, ya niyo kesi kama mpaka iki mampesa tuu, simpesa tuu. Zaka hiyo joyo utolwa harwa mali, zompesa. Zaka hiyo utolwa hawa mtu wale walio na izingamia nyengi, wa shifango shangamia, mtu wale kana shifango isho mtu utuwa zaka hizi. Ezingamia zo vance na zimbe nye nyombeze kanyiki na jao vashiva ngoshe parisa nyombeze na jozo tolwa zaka na magonzi na zimbuzi zo tolwa zaka vani ata dhahabu ilo mbezi tsele dhahabu la tura la mtumshe wa hone dhahabu ikomba yo ujiwa na shiva ngoshe parisa mba isi ujiwa mba tsele yu kuyikomba liya mtumshe yani yo tolwa yene sena sena yo sena ina fuvula zaka ilo mba yo tolwa Watena mbahinduwa ilo mbali ya wala walima tena watabu wa hektari zilo vavo au kiasi ya shivangu basha ipara mtu tuwasena izaka ya mbahinduwa kwa mbali ayi tabu au mbahinduwa kwa mbali ayi wala. Yule izaka. Na izaka yu haru wa uslamu ya nindi mana rahu haurege ya tena mbayo izaka haru wa uslamu yu faruthi beti sunna. Mtu islamu ilo mbaweka ani atitekele izaka aswali. Wala kaste kile zesa zaka ya imali ya he waona iso nai na iso la heo kesikiri na imali ili mbali ya irenga ayi habisi awaize kasitu wa zaka yo shungari chunaka sababu anranthibula nyangu kaburini banda wavo ahifa aendea kaburini endea kawhenyo hayi mtambisha harval kaburi banda wavo aendea sena hambelza Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala namtu ya rvomoroa jahannam haswabi yuka mba aka akafarudhiwa ntungu mbili afanya de nzima alishi nzima aswali shau kwamba atoe zaka ya mali ya jamba kaito na vani zaka ya mali ni na mnaitolao yani wakatuko mba uringe mapesa uyahenzi tayaparsa mwaha wakamili mathala ni 50 mili mapesa uringe tayaparsa mwaha wakamili wabu harfa kakula riali shihu kila 5 mili ustora alishiri nansano na mnamdu afanya usirenge 5 mili ya usirenge 50 mili yo Ujue fanyi 5000 fois 25 divisé par tini divisé par divisé par 1000 5 100 wafanyi na mnalo leso par sa ushifangu bavo uzinga rambatu mba harba kakule reali shihu istuwa reali shiri nansanu yo farudhu kwa mautue izimpesazo zimpesazo zo suwa suli antuni wantuntini Swasuli ya miongoni mwa mafukara na maskini na baadhi ya wanadamu barsujejeka jeje rol basi izaka hiyo farudhi hamtu kwamba dalu na mali na mtu kwamba wale namna hiyo haurege na horegeta na mtu kwamba lekatu izaka ya mali ya mali hiyo jondoka nyoha kaburi ni zamaza Ibn Abbas radhiyallahu anhuma basi sikumego ni wasuku wa mtu kwamba waya kana mali nyingi mtu la jafu baada mtu la jafa wale maislamu walo simbal kaburi la handa wa parisa wabwala nyuha nyuha ndu nku
wakabu simbika kaburi la fili waparsa inyuhado uyoyo wakarisa utawatimbi makaburi mfukare makaburi saba nro waparsa inyuhali wakati huo Ibn Abbas yashawambia na mzise ahali ya na mtemba mtu waka kufanya mtungu nchini wakati huo wakati ahali ya lodisi wa warumba inahu kana yamna uzakata mamtu waka kuzivile izakaa yemali yahe sababu nchini akako swali be intunga kana ya kazi vilie zaka ya he imali ya he basi vilie zaka ya imali ya he kako yutuwa na ako swali basi tuyo jirendi hanyoha kabu basi Ibn Abbas aron basi bavo na mumzihe tu kaburini bavo mana tuo lithambila kana lo akazi ya zaka ya imali ya he basi na mumzihe harba lkaburi mana vano voti mtoti mba mto pare nyuha doyo lati nyuha ngatiti ya mana ba mba mtu kwa mbade aka dunia nvan akana nafasi akana mali yao kwamba ibida tu zaka aja azivilia zaka imali ya imali le zivilia tutenda fanyo nyuha ya antibula harfa lkabur banda vo angina harfa umuru wa jahannam banda ilomba wanada mwende wa hukumula yuri mkabala wa hei zaka basi zaka yo mtu islamu lazimu ilomba zaka yo farodhi mtu kama mtu waito madama ilomba una imali waika na mapesa ya baisha zi kumezele tazparsa maha uzi wa ukalkule na mnayo kula reali shihu stora li shirini na nsano wole mkabala wa hei zaka haya mkabala wa hei swadaka khaswa tan yuliko madaraso wa rakobu nzawani ri haderi jeri iranyese desfadula za yuzilo usoni wa mtuiko madaratu wa swadaka yani swadaka yani yo mbahindulo mba usinika mtu islamu atoko wanzi na kama pesa umnikamanyi ya islamu atambi hawe swadaka na ika nguo umnikamanyi ya islamu atambi hawe swadaka na ika mpamashidu wa mnika yo swadaka na ika haina mbahindulo mba duwa saidi ya manyi ya islamu ambayo hasba anu ambayo wabu yo swadaka na yo nzuzuriti na yo kula ntrongu mtu venda mtu waifanyi hasba bia Allah subhanahu wa ta'ala Nukozo zonzi pia zisuamri islamu kama azifanya asbabi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume, sallallahu wa sallamu anyesa ba mengoni wa ntumfukar wa tuka unsini wa mfulu ya arshi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Mengoni wa ntumfukar wa unsini wa mfulu ya arshi Allah subhanahu wa ta'ala. Baandailumba wanada mwajaa baanthi onzi pia. Wandu wa midzwa harfa isha nta shoshurungulo arasat. Wa midzwa unti pia wavo li juwa. Li suarema. Wabakishe na harfa nza nyengi. Na harfa nyora nyengi. Na harfa huima nyengi. Na harfa hudaza. Kwa wasi mtu wa sorongoto kwa unti. Basa harfa wantu wa wavo. Gavu wantu mfukar wa toka unti. Ni wa mfuli wa yarishi Allah subhanahu wa ta'ala. Boka futoka mfulu toko unti. Ila di mfuli ya yarishi Allah subhanahu wa ta'ala. Mengoni wa wantu wa rajulu ntasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Na mtu ikawa mtume sallallahu alayhi wa sallam afumbwa na mtu ikomba di atuwa sadaqa. Wanikayo utuwaha muhono wa kume, unikayo mananyaho, ata muhono wa potoka ujajwa baika isika babu utataze muhono. Ifasira ule mtu ikomba di atuwa sadaqa. Wambayo manyaho ilio baina yaho na baina hii na Allah subhanahu wa ta'ala. Bimana yusiri ilio baina yaho na wae na Allah subhanahu wa ta'ala. Ani kwa nye sababale usituwa. Kwa nye kwa nye kwa sanyo kwa nye saasura ya upavawuri ya utawa ani wa utawa unuhana. Beu hituwa mbayo yisiri bakisha li baina yaho na baina ya manyaho. Wasi mtumba ramamba wawo mingonu wa ntuizi lombalu wa tukawo. Untini vamfulu ya nshi Allah subhanahu wa ta'ala maudu ntu ya kiyama. Sadaka. Mbeno ani swadaka yani wani kesi kama mpaka iki mpesa. Ata mpahindu yahu tashahula mnika shuma nyahu. Ata majuwa mnika yu. Ata mpahindu wa mnika yu. Ata shiwa mnika shu. Na yu swadaka. Kesi kama mpaka iki mpesa. Besha izi mpesa yani zoli zinjema zaidi zaidi. Shati mpaka iki mpesa. Takatu kwa mba umono mba. Mwanyahu la ananza mpahindu ya mpahindu wali hili swadaka. Mwanyahu la sivaya nai. Urengengu umba vale ili swadaka. Nika kula sa iswali vale na usangishiwa. Na usangishiwa na mtu kwa mba li avaza mtu. Ona mtu ilo mba. Asenda na iwa shino amvaza nguo. Unuhulungu umnika. Unuhunga liyango ya umnika. Asa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa imvaza mingunu wezingu. Za harfa. Za harfa impevu. Bas.
صدقه مورنا ممتنا متمه صلى الله عليه وسلم ارنوا اني حديني هر حديث ينجي با من غون واستونغو ستوجان ليوم في الاسلام اكي هر بام فولي ديو صدقه اني في الاسلام سوكان هر بام فولي صدقه هليك وي كما ديتوا هون الدنيا صدقه ليتوا الدنيا هون ستوجان لي دوي انديكي مفولي ماودو في كم هر حديث ينجي متمه صلى الله عليه وسلم ايسها هاي حديثين با ان الصدقه لا تدفئ عن اهلها حر حر القبور ام صدقه من الاسلام ايتو وفايوم تو فقراء او مسكين بس صدقه يو ثاني يو زمل جوتو لحرب الهاني الجوتو لحرب مكابوري بمعنى لو منادم واتو صدقه يو ويتو الوالي جوتو لكو حرفا لكاني حرفا لكبر بعد عفو بالمسل صلى الله عليه وسلم عن أساسنا مسلم بعد ثم وإنما يستذل المؤمن يوم القيامة في ذل صدقات بمشو إسلام تنا تطلو عرفا مفولي ويصدق يهل مولو انتو يكيم بمانا قاتل ما لجوال سالة مشو إسلام مولا تطلو عرفا مفولي وهي صدقة هيا وبوجا منغونو ما صبا من ابن مسعود رضي الله عنه بوكانا اما متيكم باي كاسينا مبايرتو كونسي وكان بامتو اتو صدقه كوسينا مبايرتو كان باوتو صدقه كوسينا بيسا كوسينا مبايرتو كونسي اتو صدقه اسم تاو كان با اوتاش استغفار وانتو ما مؤمنين يو صدقه كوسينا مبايسا اتو كونسي كوسينا مبايرتو كونسي كان اوشيدو سيدي مانانو سيدي متيلو باليا تانبيها بس تو كان بو فني استاش استغفار يا مسلم يو صدقه نباني سو اي صدقه ان كاكن زيتوم بام باكا لي باينو زاني تا فما رونغو زي كان بو هي رونغو يو صدقه ما هو مثلا قول المعروف صدقه وكما رونغو يعني ورونغو زي مو ما هو اني هو صدقه هر حديثي من قول بس حديث زعما متوم صلى الله عليه وسلم اسم متوم صلى الله عليه وسلم اكو سبع أن بكل تسبيحة صدقة وبكل تحميدة صدقة وبكل تهليلات صدقة يعني تقدسكم ورنوا سبحان الله صدقة ورنوا الحمد لله صدقة ورنوا لا إله إلا الله صدقة وكم بأمورشين جمع يو صدقة وكم بأهرازين بوفو يو صدقة تا مرمان تاني سنبا تقدسكم بمتو إسلام أعلالا نمتمشي وهو حلال يو صدقة وقتيتكم بمتو إسلام أين ريت أعلالا وروح أني ولا لم تمشي واهو هنزيا زوجي في زنا ووز أني يصدقها قدوما صباح مطمئن صلى الله عليه وسلم مطمئن بس أتام شو كم مطلع لي لم تمشي وأنا زي يصدقها مطمئن وان بام سونا زي زوجي لي مطوعه أكون رأي توي شيء شيء هوا شاه أو لا ده هربا حرام هلا صندا تام بي مصباح ما مصباح زي بونه نام مطلع صندا تام مطمئن صلى الله عليه وسلم أكاتي مصباح مطمئن بس wakati maswaba wani watanjabu mba tabanda ilo mani wakati itu kwa mamutu wala na mtu mshwene swadaka maswaba watanjabu mba hata mtu wala na mtu mshwene swadaka mtu maambia naam mtu na jishila ujili mtu wakuna tuwe shawashaya wafiti shawashaya harbaharo masuondata mba katuondata mna jabu mtu watuondata mbi basi toka mamutu wala na mtu mshwene wahia niyo swadaka basi zitasbihi piyo wanadamu wazifanyao yyo swadaka زتسبي منادم وزون تبيه منادم مصفني يسولك بس متمه صلى الله عليه وسلم يسبع بكل تسبيح لو كان متمر سبحان الله يسولك ورغ الحمد لله يسولك ورغ لا اله الا الله يسولك ورغ لا الله اكبر يسولك ورغ لا حول ولا قوه الا بالله يسولك يعني زوبي زوم منغوني فناو زوا ذا صدقه يعني منادم اساس بولم بايو صدقه يعني زون تونغوز يعني يسو بان ذا زاني اذا ذكر مامتو اسلام اسواها مترو كما مترو اهيجي ذات سنازو الي باري يعني الي باري مترو اهونرز اجر نسفضل وصنها الله سبحانه وتعالى بس مترو صلى الله عليه وسلم ان ينسى حرف حديث اغتنموا دعوة السائل عند فرحة قلبه بالصدقة يحدث يا مطمئن صلى الله عليه وسلم اغتنموا دعوة السائل عند فرحة قلبه بالصدقة يعني نمبر فايدة نمتحي فايدة ونمبر فايدة الدواء يمتلكم بعد أمي يعني الدواء يمتلكم بعد أمي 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 أمي
harb hujivo ya hele yani bandele mbajivo ya kalbi ya mumta ya milieni duwa hai sadaka yani sadaka ilo mbaluwa vayo mtu mtu la jivo yani mtu mambia mtu la yani ahu ahombe duwa mana duwa duwa maurleyo ma ani izo ani yani izo kazi yani izo kazi yani izo kazi rekezewa haibini mtu ilo mbale akarwa tambu waja mtu le tambu ile ta ajivi wa mtu mambia mfanyani unuani mnani nombia duwa Vamtu ambato jua kamba umbamba hindu ajivwa ahombe duwa. Hewa mtu watu jua umbamba hindu ajivwa bas. Shaa indu zuri sana mbani mtumera wama na ikitani muna mtai faida. Bimani na mhunde faida. Iduwa ya mtu hiko madia miyani. Bimani wapara mtu ahumiamba hindu umbamba hindu leta ajivwa mtu mama mnani nombi ya duwa. Mana zidu ani izidu ani izidu ani zo ilo mbadi wazo mba wazo ma yani zo ani zo mara nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala wae huze kubali. Zamazam tume Dawudu alayhi salam basi siku mingo ni wasoku mtume Dawudu alayhi salam akadunga mana na shababi. Shababi duwandu sama akumi na mitano ata maa 30 na mitano ata wasudi maha mingo minne. Lero duwa uli shabu. Basi mtume Dawudu alayhi salam siku mingo ni wasoku akadunga mana na shababi ule kaya homa. Malakul mauti aja amjidza mtume Dawudu alayhi salam ba moto mwadunga mana vavu harbaskunta arwa tufariki dunia. Moto yule bali madunga manababu harpansi untaru atofariki idunia. Baanta vale zinti untaru zile ziviri mtume Dawuda mono moto yule. Kaya homa tena mtu vayende tafaviri mezi na mtume Dawuda alayhi salamu aja asimona mtu yule katuo. Mtume Dawuda ntukule mtanja bisata amdisa malaku ilmeti matongontindi ya igire na unambia mbo moto yule arwa nti untaru atofariki idunia katuo. Malakul mota mwamemba wakati na venda, wakati na tani renge roho yahi, Allah subhanahu wa ta'ala atajali usoni hangu bimana, Allah subhanahu wa ta'ala ani atajali bimana, na tafsiru mwamemba bimana, Allah subhanahu wa ta'ala anambia, wakati na tani renge roho yahi, Allah subhanahu wa ta'ala anambia huka, amba hewa malakul mauti, kabla ukamba umtula timide suku ya raru ya hele vale na suku ya hofa yahi, Bas aroha mwenze apara maskini wakata aparo wakata hundwa maskini ule mwenze atoa dirhamu 20 atoa dirhamu 20 amnika ule maskini wakati ule maskini anikiwa mapani anikiwa zi dirhamu 20 zile baada ule maskini ule arani amwambia ule ushababu ule dua mwamemba Baraka Allahu fi umrika ba mwezi unaotilie baraka harwa umri waho ule shababi harwa isukia raru ya hele mba ibidi ajafariki dunia aroha mwenze banda bavo apara hundu mtu maskini wa hundu mtu maskini ule atoa dirhamu 20 amnika mtu maskini ule katule mtu maskini ule mwambia baraka Allahu mtu maskini ule mwambia baraka Allahu fi umrika mwezi unaotilie baraka harwa umri waho basa wakati Wakati mtu maskini ule amwambia mshababu ule dua hiyo basi Allah subhanahu wa ta'ala amwambia malakul maut ba fastahayitu da'watahu wa antaituani wa antaituhu bi kulli dirhamin aman basi ono haya dua ya mtu maskini ule ile kumbali amili ya yomo ushababu ule baada ya Allah subhanahu wa ta'ala amba wa antaituhu bi kulli dirhamin aman nakakula dirhamu vale tijati mwazia ushababu ule bakula dirhamu timbamu hamdima bimana wavo izle zika dirhamu 20 wavo ule ushababu ule badali ukamba jafia suki araru ile Allah subhanahu wa ta'ala ajawa zama pezi dirhamu zile zo 20 anikuwa sana maha 20 sena ya nyumeni na wawe kibidi suki araru kemba afariki dunia le manaba mengonu basutungu zile mwanada mwesifanya dunia nivani Yani mwanadamu ai ila ambiyo tasfanya dunia nivani. Yani Allah subhanahu wa ta'ala waishi vana wazo di yudani diyo kama mtu watu sadaka. Yani suku ilele madu watu sadaka. Yani mwanadamu waika mwanadamu watu wani baisha reali insana wawari alikuwa mavazi mtu suku isku ile. Asi mwanadamu waika kani musujurnele vala umtana wali waika kaharba tambu ito koyonti au mashaka. Nakati kwa mashaka li asija bie ya yuhu kakhafifu. Jamana mtume sallallahu alaihi wasallam ayesa harba hadithin ba iqtanimu da'wata sa'il inda farhati qalbi bis sadaqa namtaidwa namparifaida idwani ya mfu amia husun wajib wa yahele mumtahi amfanya mamlini dwa bas yani
yanizo mengoni ba faida zilio harwani harwa hutwa swadaka mengoni ba faida zangiyesi na mtume sallallahu alaihi wasallam ayesasena harwa hadithi yangemba aswadaka tu tasuddu sabina baban min as-su'i rawahu al-bihaqi amba swadaka ilo mtu islamu anitwa basi yo zia yo baya milongo mingo mfukare yantongo mbovu za kobidize muhozeje yani zije zimuhunde ule ule islam swadaka waito wa yozi ya milongo mfukare milongo sabini yantongo mbovu za kujazije zimuhunde umtu ule mtu ile kama de atwa iswadaka bas na bas yani zo miongoni bas fadhila zilio harwa mtu kama de yani de alaombio yani mtu atoe ani mtu atoe swadaka na swadaka hamadi namna ambayo yani yo zie za adhabu za kaburini hizi na lijoto la kaburini hizi na mashaka mengi asompara ya Yakobi diampar semtu harwa suku yake msijua basi suku yake ma yani su yani yo suku nziro suku ya mashaka na tambu basi miongoni wa mtu ile mbalo toka unti harwa furaha na raha ya mtu kama dewae atua yani atua swadaka mtume Mtume Isa alayhi salam askomengo nwa soko Roma mtu ikomba di aregeza ni mtu arege mtu ilomba di aregeza mtu ikomba di amia bimaana uparsa mtu ikomba aja ahomia usho mregeza na wole mbato shino mwanga lasi izimalaika zoka zija harba lida gula mtu wo mtume Isa Roma izimalaika zoka zile da goni wa mtu wo pandala siku mfukare mtu ikomba aja ahomia na wole mbato shindo umbe be usho mregeza mba kusimba bahi bas zimalaika yani zo kazendi harwa nda hola mtu wo panzala ntihu mengu mfukare bas mengu mastongo zilo yani zilo ma mtu islamu aswaha mtu kama mtu alaombio mtu azifanye ndio kama mtu afanye jitihadi ya mtu yani ya mtu kama mtu afanye mfano ufanye jitihadi mtu ani mtu aitwa ayani mtu aitwa swadaka mtume sallallahu alaihi wasallam anamba ittaqun nar walau bishiqi tamratin bana mrio moro baisha nusu ya wai ya wantende nusu ya wai wani iswadaka yani mtu kadara homba bani ni bahiruntiti a baisha bahiruntiti ni mtu toa yani mtu kadara wanaomba ni bahiruntiti a baisha bahiruntiti yani mtu toa Zama mtume sallallahu alaihi wasallam hurongola ba mtumshe wa mtume Aisha radhiallahu anha bas akanu wa mruma mtumshe yani jaria bas wakati Aisha radhiallahu anha anunu wa mruma ule Jibrilu kaya homa Jibrilu aja shuku acha mwambia mtume mbaya ya Rasulullah huo mtume mtowe mtumshe mtowe mruma mtumshe undagon hao maana huo mtumshe huo mruma mtumshe huo wo mengoni ba wantu harwa moro jahannam banda wapo mtume banda wao ani ule mtumshe wa mtume amtoa mwana mruma wa heole mruma wa heole amnunu amtoa da hauna mna mdungu da honba haya roho ndezo berambila ruto banda mtoa bale amnikamba hiyo mengoni ani amnikana mpantende amnikantend amtoa wale arenga haya waoro wenzao amnikampaini basi ule mrumwa ule valale o vale ali nusu ya intende banda wavo aono mtu fukara banda wale vaona mtu fukara ule anu anyesa nusu ya intende ile yani banda ile mba ali nusu ya intende ile anika ule fukara wakati amnika ule fukara Jibril alayhi salam ashukwa mtume jamaa mtume amregeze mtumishe ule maana Allah subhanahu wa ta'ala Isa amtuahuri na umuru wa jahannam Allah subhanahu wa ta'ala amtuahuri na umuru wa jahannam hanusu ya ntende anikayo mtu fukara nusu ya ntende anikayo mtu fukara Allah subhanahu wa ta'ala amtuahuri na umuru wa jahannam mtume sallallahu alayhi wa sallam aramba ittaqun nara walau bishiqi tamrin bala mrio umuru baisha nusu yani baisha uwai au nusu ya mbantende sio uwo mtu ikomba waye akamengoni wa watu wa moro wa jahannam banda wavo Allah subhanahu wa ta'ala ajamvukisha sababu ya
watu wataha sababu ya sadaka ya nusu ya uwai ya ntende aitwa nika mtu fukara basi yani mtu islamu yani mtu kadara wa Allah subhanahu wa ta'ala wa ijofanya mitihani warumawahe haru wakati onti pia dema namba mbani miongoni mwa chongo zile mbazi hizo anizo anizo hizo ukausa zo shanje ikadhaya Allah subhanahu wa ta'ala dua dua na sadaka dua na sadaka miongoni mwa chongo zile mbazi hizo ukausa ikato ya mwezi nga Allah subhanahu wa ta'ala angishia yani akangishia mba kosha yupare hasababu ya dua au sadaka yani waye yani waye waye huishanje yani waye yani waye huikausa Dema namba mengono ba zitongo zile mamtu islamu mtu uzuri kama mtu islamu mtu ajide de sana zo dua na swadaka e swadaka yani yo hamale na mna rasabiksha romba ba yo zema ba mengi baanda wavo ivukisha na mtu na ajali nyingi de lezi swadaka wasababu babu mtu islamu yani mtu islamu aswa mtu afanye yani ijitihadi mtu aitwa swadaka Nazo miongoni mwa tongo zile mbazo mkurubisha mwanadamu usoni Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa tongo zile mbazo mfukisha na na ya maba mengi na Allah subhanahu wa ta'ala rongwa rwa Qur'an ba wa fa amma sa'ila fala tanhar almshu kamba la hum yani mtu yani mtu kamba rege zaibin we par samtu wa watu au anacho kwa unta humia yani mtu kamba rege zaibina uslamu rongwa ba baisha mtu la humia pasi ya faras na zamazo zamazo kama mtu ilomba da pasi ya faras ule mtu ile mbada pasi ya katikati ya basana au magari yani ya magari mahu basi mtume aromba onto saila walau ala farasi na na move mtu amia baisha mtu la harbu farasi manacho tujue kemba walau apa shia yani apa shia yi farasi ile shawali wae harba tambu na mashaka ndio namba mtu kamba ahumia na kwa tushinda umbe yani mtu umba na kwa una nafasi tushinda umbe mtu umba na kwa kusina nafasi shamtu mwambie marongozi mema de maana Qur'an aromba قول معروف خير من صدقات يتبعها هذا يعني نكا كوشنا يمبايوليو كما umbe shamru mwambia ya marongozi mema ama nika una mtu umba na bali mengoni wa tongo zile mba leo ad leo ani atale ovani yani wanadamu wengi yani wao utini wao kasirengia darsi ndio kamba ukamba una mali vao jidia mtu vale ujao jo mpwashe wao mpumdhalilisha bala kwa Allah subhanahu wa ta'ala jo rengie mali ile wao watu wengi wakayole mba wao kama tajiri Hasbabu ya utajiri Allah subhanahu wa ta'ala awani awavao baanda wavao wapara mtu wika mba isha awatolia maso ya mana vantule mba woshindo kamba wa mie mtu mba nimbabe tisina vantule mba woka washindi basi wale wantule mba wafanyo imiti wafanyo imiti imitihani wafanyo na mne halu Allah subhanahu wa ta'ala wae uveleshia mtu mtu ule wendo mrogoza na ya mfanyo mbo vale basi imalile au shushi ushinzile au nafasilo kane Allah subhanahu wa ta'ala aja aja ahorengia bavo mtu islamu kajabiduka amba mtu aste yani kajabidike yani kajabidi yani ke yani yike mtu islamu wahimia wani wahimiwa usirege zaole kama de haumia hani khaibin yani vaporo higiri kiswahili mba higiri bani israel amba kiswahili yani vaporoka mtu mshe ani mtu ani mtu tajiri ile mbakalo la mtu mshe mtu ule ayesharva nafasi na nani ayesharva nafasi na utukufu mwingi hata bandavo Allah subhanahu wa ta'ala akotaja mfanye mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala ajamfanye mtihani bandavo sikumi ngoro basukule mtu mshe wa yapihinku ani au honku huwa istawi za ndro ipindro banda vale ule mtu mshe na mtu mme wa tajiru wa kenzi harfa imeza wasila inku yani wa kenzi wa jastere inku ya wa ilmastere ya wa yale banda wa Allah subhanahu wa ta'ala aveli hamtu fukara ashare mi mlongo wakatule ule fukara ule arema mlongo ule mtu mme mwambia indangali mba ule linda lo mlongo wakatule ule mtu mshe wa yendea da parisa ba ule mtu fukara mwambia mtu mme wa tajiru mba ule mtu fukara mba ule tajira mwambia mba tini baya mlongo. Ule baya mlongo wa kinsi na mtumishi wa hule vali wa stere nkuli hata. Kaya ho ma Allah subhanahu wa ta'ala ajandisa. Aja mfanya mtihani ule ani imalilia kana yu. Aja ivunga mrengie ta ivungu za ta. Ija wakati mba ule tajiri ule ajari riha fukara. Baanda wafo mtumishi. Indolele jika zakifu. Indolele na mtumishi wa hule jika zakifu. Kaya ho ma ule mtumishi ani.
ule mtu ule ule tajiri la jamfungwa mtu mshe mana kasina sene mali ile nafasi ile kasina zo materiali kasina zo kasina zo na amranti mtu mshe kayo ma mtu mshe ule asha lolo na mtu mme wanginyi mtu mshe ule asha asienshi na mtu mme wanginyi wanshi wanshi hata imtihani ile sene isha iregi ele uyo uyo tena ule mtu mshe ule aishi na mtu mme ule tasu kumi ngonu basuku wake sitena harwa ilata buse na wasila wafanya wawo nkuhile masteri wa jawali banda wafo banda wafo wasi banda wafo ule mtume ule akiyama akiyarwa mlongo mbava mtware mamlongo katoma mbe mtumishi wemba endangale mbo ule ndi ule ndi ndalewa wafo katule ule mtumishi enda para mbo ule mtufukara mtufukara maskin ani ule mtufukara dalo mlongo ju katule ule mtume ule mwa mtume wafo ule mwamba renga inkuhuyo wendo ambe yo mtu walu mlongoju ulaju sa piyo si inkuhile nti piya masterale piya tambe yo mtu ule katule ule mtu mshe ule aregia mba aja asili ani asili ile usini wa mtu mwe wa vilule katule mtu mwe wala mama usili asbabi yanku ilu mbadira yani dirani ke mtu fukara tukontundia operata ulile wa asbabi yanku ilu mbadira yani dirani ke fukara katule mtu mshe wala mama yosele ntongo inlidzao shayin tongo nliza o mtu lalo mtu lela kwere nge nkufu karolalo ule ilu mbalaka mlongo jina kumpe nku ule mtume wa handra nkwa kanlola ili tongo ya nliza katule mtume wa hewa na wamde mtume wa ho na wami di mtu handra ule skuli naka inasha mlongo jina wafu nako mye nku ili mwana mba Allah subhanahu wa ta'ala wifanya umi warumu wahi mtihani wae ule mtume ule ilu mbade akoni kwe nku ule mtume wa handra ule akamrumbiza ufukara ule na uni kwamba datu enku ikadi ya vile ni ule ni wa handa ule aka ani unu ndio handa ule akantini akamantini akaisha mlongo jwa kole enku wa mdumbiza demana ba Allah subhanahu wa ta'ala harfi kauni nbani waye huizingisa waye huendesa na huiturne de haina mnahe anzao basi wana ani bwana damu ile mba mtu joka na yani yale mtu joka na mali au na sheo Allah subhanahu wa ta'ala au fanya mtihani ashaurengia malile au aurengesha ushilile mbade wakana ashile bana babani kula mtihani yani mtu islam wae hulambi yani mtu amedua mwezingu amani yani mwezingu amthubiti shamhensi harba idin atuli harba idin mana Allah subhanahu wa ta'ala wafanya mtihani wa rumahi harba dunia ban jamana Allah subhanahu wa ta'ala mtume sallallahu alaihi wasallam ayisar baadhi timba inna quluba bani adama bayna usbu'aihi min aswabi'ir rahman bayma umuzi qalbu za wanadamu zarfa mihuni Allah subhanahu wa ta'ala haina mnazi sipio sone halil waiz zingisa waiz kausa haina mnahe avenzao isiroza wanadamu izi qalbu za wanadamu zonsi pio za harfa mhunu wa mwezi kuna mnene halini waiz kausa na mnahe avenzao leo wanadamu wesho kamwema banda wa vafiru wakati ajari ndihamwi waleo mtu wanadamu wesho kamwi baada wa sharingi yare ani ari hakati mtu akamwi madele maana mtume sallallahu alaihi wasallam akomia dua ba Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik mbahai wa mtu ikoma de uka usausha nje ya mamo thubi yani hensi ya qalbi yangu ibakisha harwe dini yao de wana mbawa wanadamu wengi remo bwa maso leo yani rito para mbawa mtu ile mbawa kama tajiri wafanyie mitihaniyo kawahunde mitihani waregezwa mafukara au waregezwa maskini washa wantu iko mba wasimia wasirenshi na wantu iko wani tenshi nani raporenshi na mtu mba mtu wae akanataji yani akatajiri mumbaya koto wabasi ije ipara wakati mbaye wae damiyao banda vo asharo mba wani vantungo dunia nivani vabandhi ya ntungo bazoze mpara mze mumpara mtu dunia nivani mani mtu venza mtu wa mie mwezingu ahote dunia nivani mengo nvazo leo mtikani mwanadamu ile mboya kana sheo akotukuziwa wanadamu akomtukuza je para kati mwanadamu alikasi mtukuza basi hiyo kairi yani kairi ya hufano kwamba aishi nitongea vile mtu yuko mbaye akana mali ma yani akana mali akotu wa hivani ahinika wantu akotwa aisaidia wantu ishika ishe para wakati mbaye mali ile ishika mbaye para kati mbaye waide atohwa yani waide aluna haja anikiwa hiyo mengo mtongozo mbazizo kairi ya hufara hana mtu wani mtu anishi na zumi tihani yo yoi fanyuwa yo wanadamu harfa yani harfa yiko ni Allah subhanahu wa ta'ala yini hafo wasu wanadamu wani ronti pia kula wanadamu wani wani fanyuwa mtihani hai namna ilo mbade ani hai namna ya imani ya kula mtu pa mtu yiko mbade afuzu wa afuzu na mtu yiko mbaka afuzu wafo wa hizyo regezewa aregiha tena ani aregia tena ani aregia nzero bas mtu islamu
mtu islamu ani miongoni mwa stongo zile mba mtu islamu asitoa maana mtu ajidedese nazo de mtu kama mtu ajidedese na utoa sadaka na sadaka ni kabla kusema mpaka utoe mali na kaka usina mali taota ni taukamba umugunike mtu mbahi ndo ale upara msosa mwana nyo islamu atambi hao anaanza yo mnikampe ndo ali yo sadaka umnikampa ju ano yo sadaka umnikampa maji maji simple yo sadaka umnikampa nguo yo sadaka umnikampa kabwa yo sadaka haina mbayo so mnike mwana nyaho yo ani yo yani yo sadaka yani zo yani zo haina mpe ndio huto usaidie mtu yo sadaka yani zo mengo yani yo na uyangi na uya ya fili ya sadaka ta mtu mbaromba kaulu yani kaulu ma yani kaulu maarufun sadaka urongozi kama urongoambie mtu urongozi yani kama urongozi wa mwema yo sadaka tezi tasbi zo sadaka urongo subhanallah yo sadaka urongo alhamdulillah alhamdulillah sadaka ورنقوا لا إله إلا الله صدقة ورنقوا الله أكبر صدقة لا حول ولا قوة إلا بالله صدقة يعني فايزن بانديانتون بزو سهوتوا ونقولن باوي مكاليما باوي يلزم يورنقوا نامنقون بصدقة لو كان بامتو منقون بصدقة سنة لو كان بامتو على أمبيو مرو أشي زمان ياهين تونقولن باي كوك أني كاسي جوا حرب الديني متبه صلى الله عليه وسلم رمان بامنقون بصدقة لو كان باوزي أني وشي زمان إسلام ولو ما تونقولن باوي كاسي جوا كوان بامور شمان ياهو Islam mtongo ya khairi yo sadaka na kama mhara zentongo mbali zentongo mbovu yo yalo sadaka basi hautimiza mizi sadaka yo ito jandia mtu islamu ndia ke mvuli and atulua arba mvuli ya yarshi ya arshi, Allah subhanahu wa ta'ala sadaka yote na yote yote za ili maji joto awe hari ya haru mayani ya haru al-kabur sadaka yo jandia mwanadamu yimuhita mtu daraja sadaka yo mbali ya mtu islamu Milongo mmengo mfukare ya mbovu za koja nizye yani zije zimpare wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira alhamdulillahi rabbil alamin.